Niache hausi kwa nini matingo ama niole pata agent kabidi nitoke kwa bedroom na kai issue ni agent kuchungulia kwa window naona neighbor ana tuxedo na madogo zinabweka kuchungulia kwa mlango naona mse six feet tall like all over kiatu moja basic na nina ina soul anaenda gym and she got a roll the action ika kwenye kumbele ka straight to the mansion kwa realize the boy wangu kama hapo kipona mwanda na star we ha kipa skipa please koro zina shake my neck ita kuta shit na shiko hindi mpango kanya shete mefa uule na taka kwanya beshte angu wa sione tu embes kato angu na ya meshe hana shikuwa hindi